God is now fighting my battles. Back to the center. Father, hear the back to the center. Atiriri atimunywa na kiengei. Pawole. Wow, kinyariu. Your time sasa. Oh, your time. No ni agitigire. Oh. Dari atigajo. Edi. Ah, tena baisi haya anyeta brakia ke dago kwa. Gai. Rei tai situraria. Koro yararia. Ee. Oti ke koro yaraya na mia. Gai. Ana gura go meta kwa muhiki age di consecration. Ee. Ah, skali aki meta go kwa kwa. Wow. Wa ni mukora kona relationship nake. Ba kwa kona yo. Wow. Kai ni ugwika atia we ugucoka okire ni ugukiagire ta juni ni shamaliza relationship yote and now I'm free with my kids. I'm free to do what I want with my life. But kani dari utige herera gukwitimi detre yeah ari ku ko nyuma ta rundu tete vera mugi muno kiogora nyeki na they need me more than I need them. Yeah, so what I'm doing I'm just doing my things. Not fighting him. Na digeta kumu fighti. Ati de na need. Digeta kira kumu fighti toro. No na ni kumu fighti. Eti wakumara kamia kano na mo na mo kuire. Na ni toto ni ora ika ni akeni mire. Rosio akahuji ni akahata kuhujiya. Rosio ni Saturday. Anywa Saturday Rosio ni na akahujiya. Kai. Wow. Kisha tamu wana hawa ya kwa mwere fi. Ake mwote miya kwa nyo ita fagi. Rengu oyo joy. Joy ya nyo hali fagi. Ile life. Na she's a lesbian. Life. Hata wana haki anajua she's a lesbian. Kai. So nina kukide ugire ite. He onadukae kugeria. Wiki shu igire gire ite re. Beni kala kwa kwa tiku idaga tu, ikala kwa joe tiku emwe. Eee. Akura ti stories inaongere ya poza uongo, kita kitu ni mkweli. Nani ni sensile ni the truth. Gutiri hede mkururia gyari ya githe bakeu, that's just impossible. Akura kitu kururia na danganya, wabi omenya kururia ni best friend yake, so gutiri udua toi. Eee. Na wadhi omenya kururia. Beni ya kekari ya roshi oma ni hati. Kururia kakura beni hareare. Namura the namura ke. And he'll be taken nowhere. I know. Nari nimura hara beni ya kire. Nimura muta itha kire. Dakae kuaria. Nidadeka post damu ila akireki. Asa. Kuma JCM ya higori lori. Ni am the. Ni noni ikira beni uduati. Aigwe na igwe. Akuna mtu mwingine. Everyone knows. Unless ni the muira, stop this. Go through modoki ya kimuira. And that's why, for the last 2 weeks, ni memuondokea, things have been messes. Ni kumata tikana na beni 2 weeks ago. Kanyika? Na those 2 weeks, things are messy. They are. Ona akere na ni jori ya modu gireya. Gai, ayoko damate kwa higiriri ya maudu inimaya. Kakwerate. Todogia rumone kuroria we inamiewe. Kororia, stop this now. Kororia, no, ni aroa, dimo yako, wa. Ose ni mwaki, ose ni mwaki. Kai, ni wadona. Na umanya, kororia diya kodogode na mwishiga. Kororia is a millionaire. Kororia, ena hinya mwikiko kina beni, na ya kalitwa. Kororia has nothing to lose. Ya. Na umanya, te ona beni niwe. Unona kiludisha kesho asubuhi? Benya karare muku. Aka muragana kutili kodwa kato waro. Jesus. Ni ahorele. Era beni dakae kugodu onori kwa ahorele tu. Kakwela bila ahorele kijane patroni waka ni kama kajira. Please mwale die. Nao ya geigwa. Awezi sikia mtu mungine. Saizi ya melewa. Kai. Na saizi. Kijane kwa hito siya hito. Naritari weko ori ya ben. Ego wake. Kira fuu. Aoo, beni waki kana mwake, beni waki wana kasaade peke yake. Kai. Oo, wati ya kwa kee, waki wana lajini kwenye maranyuma. Kai. No, da kenyu waka nadu waka nitha. Kanyu wana nadu waka nitha kaa kenyu wana. Uye. Kanyu wana brother who, no, nana sasa brother who damn the only woman who has been there, eh? Yeah. But mean, meonda kee is all those nonsense. Izo story zinaongea baka za kurudisha masidezi yangu, ni isha chukua masidezi yangu.
Ya todo no noria ha na utari ho ni ninya ngona ni uragi koretwo kimunyitirira fiu angalia vile ameanguka at once ni ndira mugitagira yeah I was protecting everything because we have a lot of secrets akone adotasi MP asiore they couldn't fight him now atari mara horadimo all politicians are calling me because they thought I want a seat and be I don't want any political seat you see yeah Now they are calling me, they are telling me, dirigeso yutena shishia ke yitwara ke rie ciothe. Yeah. That right. means they ne marare na dirigeso no matireta gucirekeri ndo bagiteyo gya kwa no. Yeah. Now they don't care just you ni shadow, just watch out. Kururia ni amakia. Pa. Pa sama odo mairu minati. Akone kama odo mawa de kaumba arere mora gido ni nafikira tini uongo. Haiya, kiege yaga porwe wa iru minati. Ah sio wairu ya iluminati ni uongo. Oh, ninge hata mimi ningepata hiyo. Lakini hiyo ya kuua watu wawili ni ukweli. Wow. We hold a lot of secrets. Ni kunyamaza huwa tunanyamaza tu hapa. Afadhali kunyamaza. Katili nani dia komunina riu? But now hiyo story ya iluminati koruri ameguza. Maudoma tumia ijina maeko kunina kanisa pati ya iluminati itamaliza kanisa watu watatoroka kabisa I know you know kingei may not feel the impact now but with time ataona moto with time ataya feel the impact na kamurage ya imire kanisa kakamurage na katuraga kuu murage niyo higire and now I want to use murage's wisdom Ani nivesta ziyo mtu wa kushinda hapo kwa kanisa akikishinda hapo akifanya hiyo ujinga yeah. fellowship na all those nonsense Now I want to follow Murage's roots yeah. the best Akuja church dakika kidogo unachomoka yeah. Sina shinda hapo nivesta mkani unakaa kanisa kutoka saa 3 baka saa 11 jioni kama mtu wa juu That is uwari unekuwa hadu That is a cult It's a cult for real Nani etako nita kuwaship modo So miore giu hatere nie gireta na thiri nige muno and I cannot talk Yeah Because we ora dute takani gaine shi ori di gedo gire Eee Yeru taka wero shi odeho ne mobila yeru taka deho ne gai Yeah Na sinzi ni merewa ina na my dad is a reverend Yeah Adela ilo ina ne mvajeriko ministry So di gedo kio kona kio gedi ni tanta odo hale gidiri nige godi la fio Na merehe deno kia gaya yara imo visa uwo korori ya kugaga Ni afati kuimoda kiheo. Ii. Ni are umo. Kiheo todo wale. Ni akere kirita limo waka imo. Oo. Wow. Wea kwedo waria na rere. Waria na mudo weto Pastor Charles wa ashira. Akwa dikire maru wato doi matron. Ogyo na kanitha dogi umo. Arafuri woka netuka menyoria togeka wina goku. Exactly. Yeah, ukwendo aria na pastor Washira na rero karia nake ukanjira nigetha njinirire. Ngwati na tatano yako leto akihurira muno, unajua they are worried of the things how things are going, eh? Yeah, mwiri yako heka buriki kanini ya gwite na guku. Nino niko na burden because all pastors are calling me. Yeah. They feel ashamed. I'm the only one ule mera kwa utuma kaiwe ni kwa higa nila vino jino mara menye lete maa jirodo re mi kila ki anything ni kiembie bishop is final yeah ni kimombie let suppose this pastor that is final so all the ring maudu ma umo they put every burden on me wow ee mufam bishop mwata idalia ate kato bishop doa kati mwusi yao ee Apa ni itu siapa sih ada irare? Siapa sih ada irare? Kau duti entah fifth irare kau mimpani apa gitu? I live my life. He lives his life. Yeah. Nah, mimi so that I can be free. Yeah. Mana ada kira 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 dah hikati kan we? Tiada kira we kuasa. We nak utiri kido utari nak iod badama. Oh, dua hero hal nak iduri kene. Imagine. Yeah, you have a life. You can date anybody. Yeah, I have a life to live. Yeah. Do you have to read your mind? No. You have to change. I cannot. I see this goodbye could drag you out with those nonsense again. Yeah. I have a brother. I'm not going to get it. You know, actually, I'm so happy for you to do a charity under your name. You know, I'm going to support you.
mimi nakusupport sana. Yeah. Yule na maono makwa, yeye akifanya za church afanya na huko. Yeah. Then ile kitu sasa inamsumbua after I left. Mm. Ana maono kana mama mukorete. Kaina mani ina mani da gwitikia. Ni guthuku fiu. Tondu na tigeciria we ni ungietikira maundu maya makinya aria makinyite rainao. Nona koro to inake. Mm. Igeje kororia na post ya pere stop it na itoe na hiyo ishe. Yeah. Lazima siwezi ambia kororia to eh. Wow. Then he's fighting me after all the work I have been doing. Can you imagine after all the sacrifices you make it kanithaini yo. What the hell? Akwira tiri. Mm. Nda rutira Beni kirafu. Mm. Ni nda rutira Beni omaraya ine Beni arena aijeta ke. Eh. Wow. This is very sad. Mm. Enya de taga ginya hiki ta 10 muthenya ubakiani. Eh. Onai? Mm. Eu nei kare guareta. He wewe distance na maundu mau tondu no mirio rararumiro hau. Akirite ginya arakuthugumira wi murume. Instead of defending me, ara defendia mutumi wake neguo. Yeah. Now let the wife defend him. I know. Now he is on fire. Let the wife defend him. If I was there, and then he came and defended it. Now let the wife defend him. Like no arrow barani kisi yake na ako disrespect. Niwe bara yado eta si yake na si. Actually, niwe peni na hego gitiyo niyo dawakwa. I know. Yeah. Mm. Now tell us you are kafakarari. He's a billionaire actually, not a millionaire. Yeah. You are kafakararaji dije. Move out of this rubbish. Yeah. Ara juri toroni dena ditori dena le ara premium bre. Eh. Do you know my church? Yeah. Ramu, I don't know. Hmm. Mutumi ya Simon Kabu Sara Kabu ara juri je. Me, I have a very big name. Do you know where I fellowship? Hmm. Ramu, I don't know. Hmm. But your host makes you think that you have to shine because you are in the church. Yeah. Ara juri just go attend the church service. Yeah. Walk out. Right. Ima mbo zingine baka titazi di uko kwa fellowship. That's not the yo siyo kazi ya boss ready. Na niyo ikarawe matroni wako ukane uko resigni. I decided to resign because I cannot be able to do that. Na problem yake nede no one can replace me. Kutine mburu yake watakoni replace nake. Yeah. But with the time, staki kukwiti immediately, juni kikwiti immediately. Mm. Yeah, tani fight na wajua ya napenda vita sana. Yeah. In the process of vita biashara yangu itaumia, so mistaki, I have to be very wise. Yeah. So later, now that I had nimequit kwa mambo ya mapenzi. Mm. So di kuitete maudu maya magi mothe. I think that is why. Ageji yo horwa karakuda akikoma the whole night. Kai. Ona for the last two weeks. Mm. I korobeni niakomete mahae ni maagoma. Eh. Ni ile tu unajikuta umelala na ulala ni mtu hospitali wakinya aduke ligoge au nimekomile eh juu na option ni hivyo sasa benda komaga wow ni ndo maana goruke na mama hapa ni good wife mmm mwanaye shule ni to don kima Dubai ni to tia lagi nake eh damu burokete kila mahali na ngirigo akureka uni support atia tondu kia ngai ndanyendete na niyoi uguo dakwira tiriri mmm Ona uguta posire bichana karago. Eh. Anyarikije denyadaro, nyadaro kora mushine ni thia kuria gwake. Eh. Denyadaro ore tajuke na kidamu na gimwira gutire. Mm. Akijuri kwena waru kwena miji kwena nyanya gimwira uti kidodo zeda. Eh. Akira basi kuna vichuna leta damu na wepeleka nyumbani mimi si yuko. Eh. Kwa kuiga restaurant twathie safari park kuria. Eh. Ni da inyadaura kila na mwiritu akaje he niokire guku. Ala. Kiyoka geza bage bi bedroom asiana makaje gothaka thaka kuna siana. So mi ndi hata tukinigigwa safari park mi namuona kwa kamera sokio na watu iko bedroom. Yeah. Odo awe awe nona wiki igire igithira ehangiti ne guthaitha na higoriro. Eh. Na mi nimeambia hadi soja tutamfukuza kama umbwa. Staki hiyo jinga. Yeah. Eh adikira adiena matoro maudaha kondoro jurutio itiga gucoka guikie ngeiwe caria mudu kina nijui no one mudu mwega no I'm back to the father of my kids yeah that's good mm yeah. Ekara nake no menya thuri me uiru muno riu ningi mwacokanwo na kiengei riu ningi mumenane na the father of your kids oh digete kira kademu kego yeah
Hapana, siwezi kubali. Ujio sasa tafata umakii sasa haa mati yanina mutumia ake complete wame hadi waka file divorce kila kitu ya haa acha nikawa na huyo tena ana drama hayuko online si mtu public figure ya saki yozo hizo drama zote mhm asa we usu mudu ni haka adoro hii kie game ya guthu kani ya fiu fiu ya guthu kia fiu so everyone go who are a rich bishop through mimi sasa. Wow. E mofam, mofam da mota idagia. Mofam ni ato idagia no timuno tawdu nake bishop da moti kagiriria no na. Oh wow. E. Tawu mofam awori ya koruria de no ya di muno ni da ko hori ya koruria. One call acha chukua. Yeah. Jona. Kai thank you ni ko muhoreria. Ai mana urumo ike. No kai no riria agwetire nyina. Hau ni menyire bas. Ah, nehikire uru. Mm. It's very painful. It's very painful. Ati nina hea wa ilio neiko beri ya JCM. How, is that even true? Hmm? Uwa ni horoa, ma ninyo mumu hea ga ilio? Maa ni? Wow. Nehu kia deko uwa neki? Ya, nana numu uruki. Unaji ure jamaa yuko sawa size. The guy is, ako depressed. Ni kama ako depressed. Gai. Alo na guade ka ade ka. Oru mu mo te koru ya ade ka ne mama. Gai.